ganzi nashindwa hata kutembea, nateseka kwani utuoni mimi na mwanao, mali zimekuwa kitanzi kimenikaba, kwa roho nashindwa, nateseka kwani utuoni mimi na mwanao. Mwenyezi Mungu, naomba unisimamie, naomba unilinde. Naona vita vimeamka Baba. Msaada wangu ni wewe pekee tu, ndio unaweza kunitoa katika haya majaribu, maana hii sio bure. Ona nilivyovimba. Kwani huko ndani uchao umeanza lini? Mbona tumeishi kwa amani miaka mingi toka nianze kufanya kazi hapa? Basi naelewa. Lakini sawa. Leo shoga. Kula itesioni hivi. Afu muona huyu kijana kazi hapo kwa mshezi. Mpaka saizi hajaamka. Anachoka kitu gani? Waliochoka hapo Sinza kule mwisho wa nyoto wametulia. Mama, kumbe ni hicho kiota ni ukweli? Huo ndo uhalisia. Sasa huo mdomo wako usiokuwa na kaba, usiovaa pampazi wala nepi, lopoka uone, afu nitakuonyesha. Kwani kuna nini mama? Wewe naye mambo mengine ya kupitege. Jamani, uso mdogo kama kidonge cha uzazi. Alafu yaani unalala mpaka saa hizi saa 4 hujaamka kuandalia mabosi wako chai. Kudeki limedeki vipi? Mbona unajielewa kweli wewe? Una shida gani? Hapo utakuwa mwanga wewe. Hata muda mrefu kutiliisha. We Mwindi,
Ina maana toka muda ule nilokuambia ufagie tu hapa kibarazani, hujamaliza kufagia hadi saa hizi. Jamani, kwa hiyo unajua hapo kwa Windini hapa sio Uarabuni wala sio Bombay. Fagia hapo, changamsha mkono, fanya kazi, changamsha mkono mtoto wa kike. Umetaka kuja ukaa uswalini kwetu ndo hapa. Mama nimekukaribisha kwa mikono miwili, nimekupokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo fanya kazi. Maliza kufagia, vyombo vinakusubiri. Upo? Naona unafanya usafi. Sasa. Hivi nikuulize swali wewe mwanaume. Kwa hiyo wewe umejikusanya leo ulivyojikusanya kwenda madukani kutafuta nguo kumletea huyu mwanamke, si ndio? Una mwaka ngapi mume ndao hujanunulia nguo? Una miezi mingapi hujanunulia hata kijola cha shilingi 6,000 hujaniletea mkeo? Hata ndala za 3,000 hujaniletea. Leo umeenda dukani kukusanya kumletea mwanamke nguo. Jamani. Tafadhali mke wangu. Yaani tokea mimi nilivyomjua mwanamke ana nguo hiyo moja. Ndio maana mimi nikapita hivyo kwa nipite zangu uko Jobu nimchukulie nguo mbili hizo. Sasa bora ungenishauri. Ungenifuata. Mke wangu, huyu mwanamke mwenzio nguo ana. Mimi ningejua namfanyaje. Ukajikusanya baba wewe kikili mpaka madukani kwenda kutafuta nguo mpya hizi umemletea. Ikiwa mimi mkeo hujaninunulia hata nguo moja, basi hata ungekao hata kijola kimoja cha mke wako. Zote umemnunulia yeye mpya kwa sababu gani? Kwa hiyo unataka kunipanda kichwani, si ndio Yaani kwangu bado unaniletea mwanamke na vifurushi vinaletwa vya mwanamke unamkabidhi hapa mbele yangu. Unanivunjia heshima kiasi gani? Mke wangu, acha wivu. Yaani wewe wivu achana nao kabisa. Hizo nguo mbili tukuvaa tu maneno chungu mzima. Utu ni kitu kidogo sana. Yaani nakuomba sana hayo mambo achana nayo kabisa. Na wivu Yaani leo naziamini hisia zangu na moyo wangu unavyoniambia. Leo nimehakikisha kila kitu. Shika. Chukua bwana wewe. Vaa wewe upendeze. Kwa hiyo si umekuja hapa kumiliki mume wangu mimi? Vaa upendeze. Hapo baadaye bwana. Asante. Hapo baadaye. Ganzi ganzi, mwili wote umejaa ganzi. Ganzi ganzi na shida. Hebu niambie vizuri kwanza. Vipi kuhusu mjukuu wangu? Kuhusu mjukuu wako kuna kitu sijakielewa, kwa sababu ilikuwa hivi. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa na kuahidi kwa yeyote aliyehusika na kumteka mtoto wangu, basi nitamuua kwa mikono yangu miwili. Kwa nini iwe hivyo? Kwani mpaka umuue? Tunatumia tu njia nyingine mwanangu. Aliyeua kwa upanga naye anatakiwa kufa kwa upanga, na haijalishi atakuwa ni nani. Uoni kama utamkosea Mungu?
na kutenda dhambi kubwa. Usipende kurudisha ubaya kwa ubaya mwanangu. Mbona umeluna hivi? Na mawazo yangu tumenanichanganya. Kaka yako kaja. Si unajua tena mtoto yule kapotea. Ananiambia mimi nikija kupeleleza, nikija unijua nani kamchukua yule mtoto na akafanya hayo mambo mpaka mtoto kapotea, mimi namuua kabisa. Nikamwambia kwani lazima umuue, hakuna njia nyingine yote. Mimi nataka niue tu. Yaani kakako kama hana akili. Kaka kilo mbaya sijui kwa nini. Lakini mama mimi naona tu ni sawa. Yaani kaka kama amefanya maamuzi hayo, mimi naona ni sawa. Kwa sababu mtoto kaibiwa. Ina maana mpaka mtu anamchukua yule mtoto ana dhamira gani? Wewe unajua huko anafanywa nini yule mtoto au kamchukua kwa sababu gani? Mimi naona tu kaka maamuzi yake ni sawa tu. Wewe unatoa ushauri wa kijinga. Kwa hiyo unashauri hivyo? Kwamba nao unachangia hiyo mada. Kwamba huyo mtu bora afe. Hivi amoni kama mnafanya dhambi watoto wangu. Mfike mahali mmogope Mungu jamani. Sasa mama hapa mimi nausikaje? Wewe umeniambia kaka ndo anataka kufanya hivyo vitu. Kama ameamua kufanya hivyo haina shida. Mimi naona ni sawa. Kwanza mama wewe umeanza lini kuogopa dhambi? Unataka kunichanganya. Unataka kunitoa kwenye mudi Bite. Naomba ondoka zako ndani. Sasa kosa langu nini jamani? Bite naomba ondoka, ushanichanganya, toka bwana. Basi mama. Sauti kama za watu, kididi kitakuwa kipo mbali. Ganzi ganzi, mwili wote umejaa ganzi. Ganzi ganzi, nashindwa hata kutembea. Nateseka kwani hutuoni mimi na mwanao. Mali zimekuwa shikiri, mali zangu Mwenyezi nitoe roho. Mbaya zaidi hata huyu mtoto pia wanamtaka, nashindwa kabisa. Nateseka hata mama yako leo amekuwa adui. Yuko wapi? Unifute machozi. Dada, shikamoo. Marhaba mtoto, jambo. Jambo. Niambie, Hapa ni wapi? umetoka wapi na huko ni msituni? Mimi nimekuuliza swali. Na naweza swali. Nijue swali yangu. Haya, hapa panaitwa Mbala. Aha. Basi sawa. Haya. We Mele. Mele. Abema. Ushapika? Namalizia ugali, uje uko jikoni. Kwa unafanya nini muda wote jikoni? Nilikuwa naosha vyombo mama. Sasa sikiliza nikwambie. Nilichokuitia hapa. Je, wewe kazi bado unaitaka hapa au unataka kuondoka? Kwa nini unaniuliza hivyo mama? Nijibu swali langu, unataka kuendelea na kazi hapa
au unataka kuacha? Ndiyo mama, bado nahitaji kazi yangu. Sawa, nahitaji kazi, lakini na mimi kama unahitaji kazi, nataka uishi kifaume mundani, na kama unataka kuishi kifaume, hamna karaha, hamna bugza, hamna keo, basi nifatishe ninavyotaka mimi. Sisi tumeelewana? Kuna kitu nataka unifanyie kwa hiyo bosi wako. Ni kitu gani kama unachokitaka? Swali zuri sana. Kuna dawa nataka nikupe, mwekee bosi wako, nataka hapa nyumbani aondoke.